Uinde mnaninga mkomori Hayuha harima ye majera Hondani na bonze Heze mbihoza hahe Hauta haujizi Hauta hatumo Hauta haustarabu na ilmu mbali na mbali Ike shahula na tomaya ya leo na maudu Ijuhu mfai Yarwai ya rejei harima imnataya wahahe Harima ye masiwa ya hahe Yengariye imasampanga wa imani na murwa Habadzima wahimise iziwe zahe melilosoni wahele toifa lahatu Habadzima harima umpango wa sarumaya Ngarudungana Babo na babo Ninga rimushilie rishie imaisha hahe nizifikra zahe Sarumaya mwini hazi Sarumaya mwini hazi Ndi majiwe mwini tu Ndo mshe watwania Ndo mshe watwania Na shioni wetwa maya Wangalizi watukufu wa heze banama jiza kumumedia Assalamu alaikum Hamaraya saya Riwana na rajiri hadisi mbabi Na mzima mwengoni mwana wa komori Hautaha rishi mbabi zifikira zahe Ilizara izahe Leo Rihundu ya bahati ya wonana na ambasador Swalih Mohamed Swalih Ambasador mzamani wa Komori harima ya Nations Unie Rimhoji mbabi harima masuala ya Yali kianao na ya maitangazo harima inti ya hatu Balozi Swalih Mohamed Swalih hasomea harima inti ya Faransa harima University Dex Harima komunikasyo na science politik Hawasuli harima inti ya Komor Hafanya hazi harima presi inji, haunara mbe medias inji, haukai handisa harima yere jokomor, haka atashi wa president Johar, atashi do presi wa president Johar, haja harindiha koresponda wa RFI badabu, haja akaya director general wa ORTC. Awange, uiti mana wanyumeni harima ya matangazo, awubo mkwa hebe nzabara, hundebe hati ya leo, ngaruhu hadisina sina ye, harima ya matangazo, inamna ya liwe harima inti ya komor, inamna ya lazimu ya badili hanihe, ni develop mabukawo haina mzima dasingu tamani ikema ema wasuliano au maendeleo ngapari hani hao harima ema ha rio nawea Bwana Balozi ye matangazo shinu hindeni ye role ya matangazo harima ema hindeleo soni yansi hindi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wajawu wangunga mjom shukuriani uni lahiki harima lilahulaha nyulinu la matangazo ikawo Amani mnazitekeleza maisha hangu ya kanti awalan harumwe hazinu. Lazima ni mferesheni za jitiade mzifanya uzinu. Ukabonze umarili mweshele matangazo na entia hanyu. Nimbeshele ni marahaba mwanilahiki, ni mshukurie, ni mjambaya kimanga. Nitinie ni kuraji nji, mana inu hazi muhimu harumwe maisha ya huwa nadamu. Kafadhali kapo kusima Islamu. Miu jiruhusu wakati, najale kantu wewa, na mbeuka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anga sawa mwazi mtukufu ya zali. Kabla ya hamba ya ambiyo anruwa swali, wafunge tumu, hambla juhenda tangazi. Kumfa andhir, tide namna hiyo. Abonge inti hazi nyangu tangaza, inti hazi juhamba ya sakara, baiki ngapo sakara harumwe hazi. Amanga ujibule suala laha ho arma hazinu mukanga wondongondraru za hansi wa harima matangazo. Ngabo ujuliza zijirio. Iyo yona fasiri mbili. Iyo haki ya mwanadamu ni banu yaliyo ya jue zijirio. Ekange wa urenga hadhari ya renge, ekange wa ujibiwanizo ya jibiwanizo, shalazmi ya jue zijirio. Iyo haki. Ya bili yo wajibu yo droit yo devoir yo walona ze domana wajulize henizijiri amjoreje harmoki dini hata mwezi mwa subhanahu wa taala kabla ujana mwanadamu duniani hata ndio julize malaika naye hata jofanya wazi na ujuliza mno hajulize malaika bamjo kaufanya ndongofu inijano fil ardh khalifa na unge Yo nungu ya handani harumwe matangazo, yondwa juwezi jirio. Ya vili malezi, vanu heni mwanade mwado likoli, kahumre nafasi hende likoli. Sha radio na televizyon, yu likoli nkuu, wandu pia walo harumwansi, hawa harumwa ulimengu, hadaki kanzima, uju wa nungu za jiri.
ojua nungu za pangwa, ojua nungu za ndesi wa, ojua nungu za jirinai, za ndesi wa nai. Ya wuka pati likoli mjumua ya kafadhalika kwa dunia leo rioneo leo ya huwa de unu wa corona. Matangazo hii rengi badala hezeli koli. Sabuzi. Eararu, do utsavuha. So kumorosi amba wakati wa sakara na utsavuha. Mwanadamu ya hundemba wakati wa uramfia, ya jivyo na rongo za msahilisha banda harumishi hazini, banda handelikoli, banda halilo wana, hao wanawa banda warwama hiyo nwa baba, na mungu nukwa harumaze televizyon kabo zinu desi anime, ngabo mamiziki, ngabo spori, ngabo zila pia za utukunza mwana damu ya renfia, yode hazi ya matangazo. Na, ngamjuliji mbabi harimwa ye tarihi ya hii matangazo harimi masiwa ya haru. Auka ya hamadi mna uzujuwao, Komori hatu iu nji ya harumi matangazo, umahashiwi ni matina chenda, na mengombera nda, nina sonsu sante. Katipo kao wakazi wale gwile saya lahe Radio Komor, hani awia kahuja ikai Radio Komor, nina sonsu sante. Bada yabo, wakati nina sonsu sante ya kawuroha za uzi ureje moroni, gono ije ifangishi nina sonsu sante ike Radio Komor. Bada yabo, rijeri wone, omzali honi wa wahi alwatuan, na umahashiwi ni matina chenda, na mengombera nina nsano. Rija 2002, baka wajaw officialization ya hei o RTC. Yom hamji, au nga tusubuti nandiyo kaya matangazo ya tende ya hidawula, au humzali hani huwa hidawula. Au nge, ikirara wanzari fanyi mna utundi. Yei inatija ya pari hani ha. Ono harima parkour, ngono ya hei media ya Komori, harima mahenu yonji pia. Huli honda yawe, hindi. Au kaya wadho mana, wakaya harima imalaho yayo, au wa mfikini mwesinga wana pwezo matokushinda wa mizi wabika. Ame parukuri hango itekeleza bamjo sheleza kama tifanya hazi ya lwatwani. Tika mungu ni mwandu wakopanga le gazeti la mbao l'archipel. Nani ya wonga mfanya hazi ya lwatwani ya sirkali, sharika upanga gazeti la nafsia mbao archipel. Kwa mungu ni ma gazeti tila mwandu wenji, shaze ngozi kuhambishi yabo nungu muhimu kabisa. Besedi mhuu, mwa huu wa hewa ndo watangazaji wa Komoro mba Abubakar mshangama. Nsua minikanga baba ya soma zaidi harumu ya zinu rahana yo makatianu pia unu Komoro. Tarehe ya he Komoro, ranguvu mbuwa waka ya andisa 1960. Awa mjo te mnangubu yago, nambeke erika hunda radio je Komoro. Rika hunda radio ensu sekuturi ya mbangonza independansi ya hae. Gine. Eja ula Faransa watuenda wajusa ila radio ya kagi Gine. Kwa mbongo zinji Faransa wazime nya Gine, ulu handani mbangonza uhuru waha warumu ya Afrika ya kifaransa. Watuenge radio ya kagini wajaniyo. Wajaniyo Komoro. So katue kapita likaza zaudzi, demana ndia hansi wa zaudzi. Ngeje jije kapitali ya kabuja wa Moroni, jibeli wa jie Moroni. Ika unharma mpango wa Faransa ya udomba ORTF, Office de Radio Television Française. Ukatiyo matangazo Faransa ya wajawe ya kasirikali, kejaka nafsia. Mge sisirika ujarje kane ORTF, ngeje Radio Komor, vura hondo uhuru, ngeje waje shirika, kabo nkabaja ka shirika itsuka ma administration ya he sirkali ambao Radio Komor ngeika ujaba shirika ambao office de radio television ya Komor linoloni lo leo ila shirika ikao la sirkali sha linona sharia shambo autonomi namna lazimu chien de sihe si jizalise namna ushida chienshi hamade ma shirika ya daula. Esha parihana hindi harumwa wakati huu. Nangwe makati yao huja leo. Muda mwinji matangazo ya Komori ya toka ya sirikali bae. Na. Basi. Ika huja banda. Demokrasi ika huja wakati wa Johar. Lando alisobuwa nafasi. Tena kejaka nyangu ikambwa na. Ya matangazo ya nafsia. Ya shindane ni yasi ya sirikali. Wa Tropic FM. Ya mwanangasi Sheba Karkasim. Basi yu wajau tisaidi ya, mimi binafsi, ukati yuende mwanilu atashe de presu wa President Johar. Mjua mnandongo, shehali hakanza fungwa, ukati uhe matangazo ya hae. Hakanza retewa. Na minga miyo
au présidence wakati huu. Seleti mwambia kama nungu juka ufungwa. Nezo nungu ufanya. Ngari fanya. Saba ulio mimi tujuanza ni proteje. Metie inu. Nzona hutatazo presidansi. Timbele timto biro hangu presidansi na bele serikali nge mtahao. Hata huar mwenzi hata na balango presidansi. Shatika unakaya ule ujufu muu ule har mwenzi rahandu kwa jailewana. Enamna ye ya fanyao. Kijaka kantia na makisharia. Enamna serikali yaka ufanya ikanza irumie sharia shaiti bulieze nafasi za mdu kritike si serikali na mi hazia hangu na kanio presidansi tika na hazia tache de presse ya usuifu si je serikali ifanyao ndi hazia tache de presse shak kardia jujuari suifu nsienda o ekakabati demokrasi na tika ndari unese suru haya suratubia kahame peredini undu maluni wa hile demokrasi wakao president Johari haji hai baada maha narambi maha kume ya kamili wano maha kumna mwja ya kamili kaharima igozi shamvu wano shahe imam Ersener donk rajara li kaunji ya harima uli mengu nyumeni wa demokrasi toku mungu hebenza fikira amanda yuzo zika harima mbama ndaro na wapa ka ndini muhimu wakati uo uo wano wakati president Mitterrand kwa ujako Komor na hii president Mitterrand kwa ujako Komor hakaubele magazeti ya kiulaya ya aji. Hakanza ya uneseye ya kangujua harmansi ilo na demokrasi. Kana ujua uja ya tubira harmansi, ya mbaka watangazaji wa Faransa, wanuanza uzisemino, baka unukaba na mru, ujua ukritike si sirkadi. Hakanza unese kangujua harmansi ilo na demokrasi, hata hema merseneri wende zao, imana wajaka uja wawwe meda, marehemu presida meda abdala. Amge, ihazi hangu yuka lazimini uneseye yuka baanu, sisi nga defendoe demokrasi ya numeni ya njia na President Johar. Abongenge lazimbuwa kia wajau magazeti ya juja na radio juja uzikri kritike ze nungo zifanyishi hao. Demena na mtataza shihali ya terengu hafungwa ya radio hivunziwa wakati u. Shabu nguwa hivenda voti kana ushababi. Ntujua kaha unrulu hazimu wa juja zifanyi. Abongenge haziwe fanyishi henamna iyo. Demokrasi kahuja Komori abu lazima wakia wanruwa juja ukritike. Bande hapo, wuna jana lao armuhazi hiyo, si mdungu shehali ribuwa, ya hatu kwa udo tangaza hindi wadomba na ribaemi wango rizambi. Zeti mwabaka narifanya indusha mbao Tropic Info. Ritaha wa mwanduwa hazi wa magazeti, zijaka wadofanya jurnali hena usiku. Armuhe radio hae namna jurnali kufanyiwa, maana shehali yeti jurnali journalisti. Rangi wa majurnalisti wa wenji, waka Komoro ndiye akafanya journal na mtengo zao. Shanga mtu njamba vya harimaye ya parkulio kamili. Au kaya Afrika en general, si ujua ni hukaya zila matangazo yuka ya kopwa boka au ngilo na serikali wao ya wabama. Donc kwa kanzali juu kaya baada narambi kaya kobidi ke Komori hapa ha ila mitia ya hatu ilikuwa harima daraja ya maturity. Shaizo ronao harima haya mwisho yenu redire de jibala babo ukaya imejia ibakisha yaubama na ureme ya makopwa wono e serikali zili yoharma harma nsi donc mugu juzi soka ebanu eshora hunda fida hindi harma mani nsi pia ika ukaya harmu le mugu nsi pia wono ngwani leo soni ngabo ouverture ngabo ule hatu ngari wana uhama ngabo mugu za uriye di mwenu katika kubidiki ngari leo soni. Ndani tena kubali ukai wadi wa Komor. Wadi wa hizi serikali. Nziro kama gari mwezi ya kanza komelwa kanza rongo atafue tonda ndoto do rema kotiba. Ana rivumbo ya RTF, kato RTF Faransa ya ministri wa matangazo akana link direct ne mruru fanye journal na television. Ongu presenter journal na bala ministri jo humpara. Kato ulamba corriger za ngozo wazamba yabo ya hundenzia za azikoriji. Yo rahay matangazo keja kabuli wa Faransa. Kabuli wa privé Faransa wakati Mitterrand ja president. Mitterrand wae wakati ya ka opposition haparo fungwa. Haparo hukumu lwa manaha rongwa harma radio privé. Yatuka autori. Yatuka nikuwa ruhusa ikaye. Hajahabu wazi radio privé. Manaha ile wakati teknoloji ngeedo haraka. Ngabonsizi njata hapa haa. Zitokubali zinosia Afrika bae. Zinti kauka suru husu matangazo ya kaya nafsia. Sisi Komoro riwahiri puengao
Rwani liso puangao ya ukama tangazo. Hata bisipa lasina radio televizyon zinji, ukaina mjina bavu, wanutu njoka na radio televizyon. Mitikaza nani zitsanganyi, rifanyi hazi ya rumo, urte sera liso puangao. Aba harijarreje ilingoni, harijarreje ilingoni ya ukama nduku tofungwa baha tangaza. Hawa tolo hazi ni baha tangaza, hani nungo za nukaya, ukatiwe uziro wa kisiasa, la demokrasi buya liso puangao, aba ha, makatiano ze nungozunga zile jeo lingoni onu kutula wafungwa. Asibabu mdo hata Gaza wafanyi haziaha. Shapa mdo kutula wafungwa bari jemdo wafanya bunjilo bato dahuni hae. Shayo tili umshinji wa ema hadisi ya. Wakati huku mbu ilwanzanga li mbabi, hama dinamla rawana ukaya, wakati huku kaya hama mdo utungu nsuzi na mhoku. Wei journalisti, wei blogueri, wei ti journalisti, wei jao. Kwa na karizwa nao. Doku kati mjusisa kaya, iwanu journalista uimdu hindi. Kwa na hukaya, karitushinda rarambua, inamna kukao, ya mtangazaji ngu definisiwa, surtu, kwa na wakati mkawo ndu walu harimu ni serikali, wakati mkawo ndu walu yukimene ni serikali. Doku ikai journalisti kati ufanya zila uo uwanzao, kwa na ngubali wanamu nangirojina au msufu lanyo mbalina. Ia journalisti, mission ambassador, kwa na uimdu hindi. Journalisti handaninu hazikomto soma. Mahamane zihazi pia, mnaone diplomu ya hayo hendia hifanya. Ika ushindi banda usoma urengwa hazini. Mano ujo usome kwa kurengwa hazini. Shaka ngwa hazini, wabale diplomu wa isoma. Yonde nongwe handani. Shaze jaula pia zinji, shau domu inji hao. Wakubali ya naukaya, eka kuja ihunda ha diplomu. Shahu hifanya hazi. Arame matangazo, ushashi mahamili. Uto hifanyi liya hazi, mduja unikuwa ekarti ya journalist. Au lukati mnambonga journalisti ngoni kwa karti wakawe mtangazaji. Banda hapo ngoni zuka ni nafasi ya hao ya ufanya hazi ya hao, mtangazi zila za jiri. Mungi kumori ngari jihunda haruma uziro hindi. Lukati kwa mtu kajasome hazi, jangwa nzo ifanya. Hapo nga bahala tuzi nji zijiri, yuma nakujutujua yula mshinji wa hai hazi. Wakati nga wanukwa mbaka hewa hii lukana kupola la torabu wajaba angu jirindu kaya mtanga zaaji. Animateur. Na yu hazi tafauti. Hazi ya journalist yu tafauti na hazi ya animateur. Na hazi ya animateur ba yu nasha sharia. Na kafadhalika buko sisi garifanyo hazi ba nungufanyo hazi nga wane orodo haho ya masuala haho. Eka hurenge mtangazaji mhuwa, animateur mhuwa Faransa, wamba driker, kajajo parurongo wapatine kertasi. Sisi wakumore kango rongo, kango fanyo bunjili yu, natomba mnudhamana wa siyasa. Wanda fanyo bunjili yu na karatasi, natomba ule katina lukazi juwao. Mana sirizu ya kaya, mbadango ya hatu sito hamba. Watangazaji yu hatu wenji, sika rikanti rapangaze nungu ena mna lazima. Wabunga buka wakati mwenji, derapage Faransa, mrata wenzia. Angenga bumbihanyo uo, baina wanrojwe hazi ni limiti ya hazo, na watu ujwe hazi, shenimu watu ngo utangaza. Kafadhalikaba hazi rezo sosio, kwa ina mdungu ya mtangazaji ule honi haa. Nga mjoja harama le suwala hilo. Mana hilo suwala sena wakaa uo ngilo muhimu. Saan nusu nitimizu pande uo, yani ukaya vani hazi inu, idewula Komori jayi hanti sharia. Mgabo sharia shavote wane ne assembly ya Komori. Enamina utuwaze karti za majurnalisti. Nga waikao, shambao CNPA, Conseil National de la Presse et de l'Audiovisuel. Lazimu itunde hazi. Sha wakato mwinji, si sirikali zukanta sistehi hazi la kola ni madomana. Nga uliho nga waziri wa hematangazo, yori nga zakazi la nukuzahe, yende waeche, ata nga wusiku waziri wa hematangazo, aparotea journalisti pi, ala Assemblée Nationale. Yonge mtsihama ulaya, ajo demisione, ula waziri. Matangazo watu juu fanya nukwa ya demi. Ndemisyon. Wakumoru wafanya greve, majonalisti. Shia sirikali yuti nungeza wafili. Afilisha kwa majonalisti wafanya greve, mwabaya usiku mwaje urejei. Ema na hindi. Ngawe maisha ya mtangazaji. Mnru ushindu haenshi leole, mnufanyo hazi ya matangazo wa sirikali. Mwende ule surikange na mshahara haenshi. Mbabikia sajoshi na manayo mishara mifu. Yuti mishara za kweli. Ya bilinge jau tungeza wala journalisti ka rekange hazini ngula mshahara. Reka kati hazini ya fanyarungu ya ufuarizi iliashi nda hunre namna utuwa enshi. Wakati hata nda ila lasansi ya ututarumu moto ututarumu legari nwa shinde ya enshi.
yafanya ndongo ku kazi ya lazimu ya huzembabi ila hazihai ngapokati ko ngapasa ko tsiku zapia onduje ona kaila ngo normal na ila kimangana ni ambao magendo na ambao corruption ngo odziro uo uhansi omshinji wa mwenshi wa mtangazaji ngo yabo ko tsuru usela matangazo endele haze nzia za stahik abunga mo sirahunde bahati rafanya matangazo na shirika lobonze na ka BBC ka RFI ka Voix de l'Amérique ka Reuters ka Deutsche Welle ndo hunu mbaki kwa bra fia mtu jo resiste ela ela mashakili aliyo ya ka ndo tsi hulo na serikali au ya tsiru milioni mndo opozi opposition ndo ya msu msuvu au ya menye ndo zindwa jina za kiserikali au la tsotsa mtapalo wa maisha mana katira ngo mfano wa archipel kwa tira ilanse mina mwana nyasi kwa kala dinti vumbole dzina ikao kanse armwe hazi archipel la tangu mfanyo hazi ata na mvwanji tiro habonze na tsamba ndu jerile mba hindu jaru zo jarile tsimunde mndu mshahahe ngonziani ni mvua ila mwanange na shihaya nguza hobanu farmasi ehunde da lao katujum ndu mayo katio kabaja kaze telefone po portal kasium ndu mahenge da hubi bale passion ya him ndu mahende has shema insha da honi nga umadzi nga umadziro enge ndu mnoji ne musaju ka huzu huze machi lamna hukumu wa mana na tapilie mwa mwana ne ndu mushi ya bo bose nga bo suala bo haku ka yani lazima rjuzi suka ya we alikubali yo nga bo reality ngono ikanazara ngalie ecosystem iliyo harima ya journalist au ya ema tangazo ya media en general katsi u favorize ura journalist au ye yeso sho hili ngono harima ujiru hamada u uliyo harima u harima ya ntino ngono ya fanyi hazi ngono ya fanyi hazi ufakhari ngono hoste hi ngono ya la ila mipaka ngono ila hazi hai namna jaji kwa shinda ya chi ya jihon sortisa masijo shama dayo pene ngono handa ni lejaula lejaula huelewa kama tangazo yonu ya usaidia nsive nuhe. Ya munga po nrungo mbili. Nga po ino rakaraivumbwa mwanoni atashe depresi. Wandu wa baha piyango wabawa makomunika. Owe hazia hao ya uswifu. Yende hazia hao. Kalu wazimuke haina wizara nguwa ona. Ye mduko yende hazia hae. Wazimane presidansi. Ikalu wazimu haina shirika. Ladia ula. Ngilo ne mdu hazi uo. Kalu ya uswifu ya unikasura njema. Na kama vushe mema ye nsi. Yende hazia hae. Ya hai. Shawa katu mwenji wawo ndu wawo ujo mkini hawa rengo hazini. Shaba la ula waziri, hawa ula direkteri, hindi hawa renge mdu kwao ye karibunaye. Ye mdu mwomjini hao, ye mdu haeshe siwa shasha yika jehazi. Shaba ula mnika mshahara. Abunga ila hazi kawe sirikalinge ilindao ya uswifu ketufa nishiha. Sirikalinge jeli ndi ula mtrangazaji ya jamfanyilie ula la hazi. Ula mtrangazaji ya jangu kritike. Katuli sirikalike tu jibiwa. Na vale edaula, sino nazitekeleza banu wizara jumbe raisi mashirika ya ula nge wakafanya za hao wajele wakapa ho la journalista ja ukritike ulangu ja saidie serikali irekebeshe zile zendona hii wae ula ulobonze ula investisseur ya jujarmwenzi e kaharambu wa ukaya ensi yinu yona mruko ujohambezi tsohenda ya vunga kwa mjuka alezi natia la malia hangu mane kazi zijonga zendona inga mruko ujohu ya zambe sirikali irekebeshe. Aboru jukunde faida heze nungo yuzu. Si sirikali nganzao irenge wanruwa hao, watu wanika mshahara watu jufanya hazi, erli irenge ula mtangazaji ya zambe zila zendo nai, na hika jarenge mna lazimu ya msuifu. Ya msuifu na mna ya usuifu. Au kabana usuifu matangazo, sinda hila utoka onroja himia uhure mekozi. Iyo kisiasa wanomba aplodimetre, ngaribi mawe makozi, waremewa. Bakele lazima bakele sorti ya kontropouvoir. Yende namna ya ula kuhendelea. Kana ngabola husuifu. Na ula uhambia zendo na hili urekebeshe. Amigula mtangazaji hajari ndiaka ya ndi uwahe waziri. Hari ndiaka ya ndi uwahe direktor. Na hili hazi ya hae. Ya suifu. Namna ikawo, ikawo lazimu kata ila shirika luna maali. Hawa wizara isaidie mba ya matangazo, reka ya mandzishi, reka ya radio, reka ya televizyon, isaidie ili wanroa hundre uvenufu waheze kweli.